Halo, habari, mimi naitwa Jifunze na hii ni Swahilituts. Leo katika Adobe Photoshop tutaangalia namna ya kutengeneza GIF au wengine wanaita GIF, lakini kirefu chake ni Graphical Interchange Format, ambapo tutafanya sahani itembee non-stop, iwe inazunguka non-stop, na kwa sababu sahani ni duara itakuwa rahisi zaidi kufanya hivyo. Basi moja kwa moja hapa nimefungua picha yangu ambayo nimedownload Shutterstock. Namba yake ni hiyo hapo, nitaacha link kwenye description. Baada ya kufungua picha yetu hii, nitakuja moja kwa moja hapa kwenye ellipse tool. Nitachagua hiyo ellipse tool, nita zoom in kidogo. Basi hapo niweze kuona naweza kufanyaje hapo. Nita hold shift na alt, nitavuta hiyo mpaka pale ambapo mimi patanipendeza. Hapo naona sio mbaya. Itakuwa rangi nyeusi hapo. Teka kama kwa hapa hivi, tuone itakuwaje. Nione tu kama katikati inaweza kawa wapi. Na hapa natumia tu macho kuona, situmii vipimo vyovyote. Nitabonyeza control T, nita hold alt na shift, nitaongeza kidogo ukubwa niweze kucover kidogo kama hapo hivi. Sitani kama ni mbaya hiyo. Basi hiyo itakuwa ellipse yangu. Nitachukua moja kwa moja hapo magic wand yangu. Nikitaka kuselect hapo itagoma, itasema could not use the magic wand because the target is a fill layer. Nitasema okay, maana yake nitakuja hapo, nita right click, nitasema rasterize layer. Nitakuja hapo, nita select hiyo yote, nitashai hiyo, nitachukua ile yangu ya chini moja kwa moja, nitasema control J, maana yake nita duplicate section hiyo tu ambayo ilikuwa active. Basi moja kwa moja hapo nitakuja hapa kwenye Windows, nitasema timeline, itafunguka timeline yangu hiyo. Lakini hapa tunaona hatuja name hiyo layer, nataka hii layer yangu ni name. Hii nitaita meal plate. Nitaita meal plate, nita click hapo kushusha, lakini hapa tunaona kuna position, opacity na style, na mimi sitaki yoyote katika hizo, nataka transform. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye layer yangu na right click, nasema convert to smart object, manake hiyo itakuwa converted to smart object. Nikiklik hapo tena nitaona transform imetokea, opacity na style. Moja kwa moja hapo nitasema transform, nitaklik hapo, keyframe ya kwanza itatokea. Nitasogeza mbele kidogo mpaka hapo kwenye 2.5. Nitasogeza kidogo hivi nione, nita hold space bar na mouse button yangu. Nitasogeza kidogo hapo nione, nita zoom out, control minus, nitasema control T kwenye hiyo layer. Nitasogeza hapo, nita hold shift, nitasogeza 1, alafu nitasogeza 2. Na nazunguka mizunguko miwili hapo. Nitasogeza mbele kidogo hapo mpaka mwisho kwenye 5, nitasema control T tena. Nitasogeza, nita hold shift, nitasogeza 1, nitasogeza 2. Kwa hiyo GIF yetu itaonekana hapo ina loop. Tayari tushapata GIF yetu. Nitajirudia hapo moja kwa moja, image yetu itakuwa inatokea namna hiyo. Lakini step ya mwisho kabisa ni kuexport GIF yetu. Tunafanyaje hapa? Tunakuja juu, tunasema file, tunasema export, tunakuja hapa tunasema save for web legacy. Kuja hapa tunasema tunachagua 128 dz hapa GIF. Hapa sipendi kucheza napo sana, transparency hatuhitaji, kiwepo isipokuwepo pia ni sawa. Nakuja hapa tunasema looping options. Moja kwa moja hapo looping option tunasema forever, sio once, forever. Na hapa percentage 100%, lakini ukipunguza hii percent manake unapunguza ukubwa wa size ya faili lako, ambapo inategemea wewe unatakaje. Kwa hapa mimi nitaweka kwa 80. Basi nakuja hapa nasema save, itaniambia sehemu gani nataka ni save. Basi hapo nita save, nita name GIF yangu hapo, sema meal plate. Meal plate yangu hapo, nikisema save, tukifungua hapo GIF yetu kwenye browser, hivi ndivyo itakavyokuwa inaonekana. Tunaona kuna errors 2-3 huko pembeni, lakini unaweza ukaiperfect wewe mwenyewe pale ukiwa unatengeneza. Bila shaka umejifunza technique 2-3 ndani ya tutorial hii. Mimi naitwa Jifunze na hii ilikuwa Swahilituts. Endelea kusubscribe, follow, share. Bila shaka utakuwa na maoni, basi andika hapo chini kama una maoni au una maswali. Mpaka mara nyingine tuendelee kuwa
wabunifu.